Donald Trump anaitaka Urusi kusitisha vita kwa siku 30 nchini Ukraine. Rais huyo wa Marekani Bwana Trump ameshinikiza Urusi kukubali mpango wa usitishaji mapigano bila masharti kwa siku 30 na Ukraine. Amesema ukiukwaji wowote wa mpango huo utadhibiwa na vikwazo. Hata hivyo, Trump anaitishia Urusi sasa, huku Urusi ikisema kwamba haipo tayari kusitisha vita kwa siku 30 na ipo tayari kusitisha vita moja kwa moja. Trump ameanzisha upya wito huo baada ya kuzungumza na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, ambaye ameimarisha uhusiano wake na serikali ya Marekani baada ya makabiliano yaliyozuka katika ikulu ya White House mnamo Februari 28. Zelensky amewashinikiza Warusi kukubali mpango huo, akisema lazima wadhihirishe nia yao ya kumaliza vita. Amesema Ukraine iko tayari kuanza kutekeleza mara moja usitishaji kamili wa vita kwa siku 30. Rais wa Urusi Vladimir Putin kwa upande wake aliamuru usitishaji mapigano kwa siku 3 kuanzia siku ya tarehe 8 kwa ajili ya kumbukumbu ya miaka 80 ya kumalizika kwa vita vikuu vya pili vya dunia. Aliandaa maonyesho makubwa ya gwaride la kijeshi, tukio lililohudhuriwa na viongozi wa kigeni akiwemo rais wa China Xi Jinping, ambapo Ukraine hata hivyo ilipuuzilia mbali mpango wa upande mmoja, akisema Urusi ilikiuka saa chache baada ya kuanza kutekelezwa kwa mpango huo wa usitishaji wa vita wa siku 3 ambao ulitangazwa na rais wa Urusi Vladimir Putin. Bado kuna kutoelewana baina mataifa hayo matatu. Urusi haipo tayari kusitisha vita kwa muda mfupi kama ambavyo aliwahi kueleza waziri wa mambo ya kigeni Sergei Lavrov, akisema kwamba Urusi kama haitokubali kusitisha vita kwa muda mfupi, na kauli hii imerejelewa na rais wa Urusi Vladimir Putin, ambaye alikiri wazi kusema kwamba Urusi ipo tayari kusitisha vita, lakini si kwa muda mfupi wa siku 30 kama ambavyo Ukraine inataka. Hata hivyo, Bwana Putin amesema kwamba kitendo cha kuwapa siku 30 wa Ukraine ni kuwapa muda wa kuweza kujipanga zaidi na kufanya mashambulizi mengi zaidi ndani ya Urusi kama ambavyo waliwahi kufanya katika siku za hivi karibuni, hasa wakati ambapo waliamua kusitisha vita, hasa kushambulia katika miundombinu ya nishati, ambapo Ukraine ilishambulia miundombinu hiyo ya nishati katika eneo la Urusi. Hili ndilo ambalo Urusi imekuwa ikilikataa mara kadhaa, ikisema kwamba haipo tayari kwa ajili ya hilo. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu, na bila shaka nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kutufuatilia, endelea kuwa nasi wakati wote. Utakuwa ukiyafahamu mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu kupitia hapa The World News.